Mashindano ya mchezo wa raga ya wachezaji saba ya Dala Sevens yalingwananga hii leo katika kaunti ya Kisumu, huku timu ya raga za daraja la juu zikirekodi matokeo mema. Timu ya Strathmore RFC ilipata ushindi wa alama 43 kwa nunge dhidi ya Mwamba kwenye mechi iliyogemea upande mmoja. Kwenye mechi nyingine, mabingwa wa mkondo wa kwanza wa msururu wa raga nchini Kenya Harlequins walipata ushindi wa alama 54 kwa nunge dhidi ya Sharks. KCB walilaza Bulls kwa alama 26 kwa nunge, huku Nakuru wakipata ushindi wa alama 20 kwa nunge dhidi ya Desta. Mashindano hayo yanaandaliwa na klabu ya raga ya Kisumu ambayo inanuia kupanda daraja la mashindano ya raga mwaka huu. Fainali za mashindano hayo zitaandaliwa hapo kesho. We have a total of 32 teams, that is division 1 we have 12 teams, and division 2 we have 16 teams, and division 2 we have 16 teams.